Habari, katika section hii tunaenda kuintroduce multiple user authentication kwa kutumia Laravel Breeze. Kwanza tutaanza kuinstall composer, require Laravel Breeze ili tuweze kuinstall packages za Laravel Breeze. Itachukua muda kama dakika moja kuinstall. Inaenda kuinstall packages. Itaendelea kuinstall packages. Baada hapo tutaona packages zetu zimekuwa installed successful, then tutarun command php artisan breeze install ili tuweze kutumia packages. Baada hapo tutachagua kama tunataka kuinstall either Blade, React, Vue au API. Kwa muktadha wetu tutachagua 0 ambayo ni Blade. Baada hapo tutachagua kama tunataka kuinstall either Blade, React, Vue au API. Kwa muktadha wetu tutachagua 0 ambayo ni Blade. Baada ya hapo tutaenda database, migration, then users, alafu tutaadi column moja ambayo tuite variable table string user underscore role kwa ajili ya kuseparate user na admin. Then default itakuwa ni user. Terminate. Baada hapo turun php artisan migrate kwa ajili ya kuadi column yetu kwenye table ya users ambayo ni column yetu user underscore role kwa ajili ya kuseparate normal user na admin. Then turun php artisan save ili tukaone kama tunaweza kuregister user. Mpaka hapa mara ya kwanza hatukuwa na login na register. Sasa hivi tuna login na register. Kwa hiyo authentication yetu imefanikiwa. Tunajaribu kuregister, hatujafanikiwa. Lakini hapa kuna kitu hatujainstall. Hatujainstall node packages module ambayo tunatakiwa turun. Tutarudi kwenye Visual Studio Code. Tutarun npm install, tutainstall node package modules, then tutaweka node iwe active kwa kurun npm run dev. Baada hapo node ipo active katika localhost. Then baada hapo tutaona sasa, tujaribu kuregister tuone kama user anaweza kuregister na kulogin.
Tutajaribu mregister user. Kwa hiyo hapa sasa tutaregister users wawili. Tutaregister admin, tutamregister na user kawaida. Hapa nitaregister user. Admin nimeshamregister, kama nimeskip video kidogo kwa ajili ya muda. Tutaregister user. Tumeta user1@gmail.com. Tumpe password. Confirm password. Then register. Baada hapo user amesha register na ame login, kaja kwenye dashboard ya user. Tunaona hapa juu user amekuwa registered successful. Kwa tuende upande wa database ili tuweze kuwatofautisha user wa kawaida na admin. By default wote ni normal user. Kwa hiyo admin tumpe role ya admin. Kwa hiyo baada ya kuwa default ni user, tunampa role ya admin. Scroll down then go back na kuna save changes. Kwa hiyo mpaka hapa tumeshatofautisha users wawili. Tuna user kawaida na tuna admin. Kwa hiyo user tunataka sasa tukatengeneza mazingira ambayo user aende kwa dashboard ya user na admin aende kwa dashboard ya admin. Kwa hiyo tutaenda katika app providers then route service provider. Hapa ndipo tutatenganisha hizo dashboard mbili, user kawaida na admin. Then sasa ukija hapa iliyopo kule kwenye dashboard, hii ndio dashboard route ambayo ipo kule kwenye route service provider. Kwa hiyo turudi kwenye route service providers. Route service provider, baada ya kuwa na dashboard ya kwetu tuite home. Kwa hiyo hapa kama user anataka kulogin, login form ita communicate na home tulioadi kwenye route. Then tuadi route yake. Tumeshadi kwenye route service providers home, tuje upande wa route tuadi route yake. Kwa hiyo baada ya kutumia dashboard, sasa hivi tutatumia home. Home user controller class home. Kwa hiyo home itakuwa ndio function yetu ambayo tutaendea kwenye controller. Kwa hiyo tumeintroduce controller into user controller, lakini bado hatujaitengeneza controller yetu. Kwa hiyo itabidi urani php artisan make controller, tuite user controller. User controller. Baada ya hapo controller itakuwa created successful. Ndio pande http app http controllers wana user controller hii hapo. Then baada ya hapo tutarudi kwenye web.php kwa ajili ya kuimport user controller. Kwa kwenye route tutaimport user controller, tusema use app http controllers user controller.
Baada ya hapo utaona user control yetu error imeondoka. Kwa hiyo sasa tutengeneza function ambayo tutaita public function home, public function home. Kwa hiyo hapa tutacheki user authentication by ID. Kwa hiyo if user role atakuwa ni user, atakuwa directed kwenye user dashboard, na if user akiwa ni admin atakuwa directed kwenye admin dashboard. Unasema if user variable user underscore role is equal to of user. Kwa hiyo then hapo, kwa hiyo hapo tunasema user role hii tutaipata kutoka kwenye database. Okay, then condition nyingine tutasema kama user role ikiwa is equal to user, like kama user ikiwa ni kama role ya user ikiwa ni user kawaida, tutamdirect kwenye dashboard ya user. And return view dashboard. Kwa if user role is equal to user, then return view dashboard, na else if user underscore role is equal to admin, return view is equal to admin, return view admin dot home. Kwa hiyo ndani ya resources tutatengeneza hiyo directory au folder tutaliita admin, then ndani yake tutatengeneza ni home, na kama user akiwa sio user au sio admin, then return direct back, else return direct back. Kwa hiyo tutaenda upande wa views, tutaenda resources, then views, tutacreate, tutatengeneza folder tutaita admin, then ndani ya admin tutatengeneza ni home.blade.php. Baada hapo tujaribu kurudisha page yetu, tuone kama tunaweza kuirenda admin page. Kumbuka ku import
hapa juu kwa kutumia use illuminate support facet then auth. Kwa hiyo tuende tukaone kama page admin tunaweza kuipata kwenye route. Kwa ni PHP artisan save then login kama admin. Yeah, kwa tunaweza kulogin kama admin na hii ndio admin page. Okay. Okay. Na tukiclick dashboard tutaenda upande wa user. Ndivyo tunatakiwa kuwa. Kwa sababu kule tuna return if user role lakini user tuweze kwenda kwenye dashboard. Kwa hiyo tupo sahihi. Then tukilogin kama user tunaenda kwenye dashboard ya user. Okay. Okay. Kwa hiyo baada hapo tutaenda inside views, then tutakuta dashboard.blade.php. Kwa hiyo tutachukua hii kama ilivyo, then tutaicopy Ctrl+C, then tutapaste ndani ya admin, ndani ya view admin home.blade.php, then you go paste it here. Okay, paste. Okay. Baada ya hapo tutaenda panda web.php route, tutaenda kuiondoa hii dashboard. Hatuhitaji na kutumia dashboard, baada yake tutatumia home. Tutaenda views, tutaenda layouts, then tutaenda navigation.blade.php. Hatuhitaji kuwa na dashboard tena, badala yake tunabidi tutumie home. Kwa hiyo tutaenda kuziondoa hizi dashboard, replace na home, then replace home. Replace home, scroll down, check kama tuna dashboard nyingine kwenye hizi URL, kwenye hizi route. No, hatuhitaji dashboard, tunahitaji tuwe na home. Tunahitaji tuwe na home. Okay. Good. Kwa hiyo tukijaribu kwenda ku login size, tutajaribu ku login, not register, just login. Login kama admin, then huu ndio utaka muonekano wetu wa dashboard ya admin kwa sasa. Asante.